Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni hapa, naitwa Haika na ninapost kila wiki. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike video hii kama utaipenda. Katika hii facial scrub yangu ya leo ninatumia nyanya na sukari. Hiyo nyanya nitaigawa mara mbili. Hiyo nusu tu inatosha, na pia kama unaona vipi, hiyo nusu ni kubwa sana. Unaweza ukaigawa pia ukatumia robo, umeona? Kwa hiyo nitachukua hiyo nyanya yangu, nitaiweka katika hiyo sukari, kama kwa sababu ya ile juisi ya nyanya, hiyo sukari itashika. Kama mnavyoona hapo. Alafu nitaanza sasa kuscrub uso wangu katika hiyo circular motion, taratibu, polepole. Nyanya ina vitamin C na vitamin E, kwa hiyo inasaidia sana ku-tighten pores ama haya matundu katika ngozi yetu. Pia inasaidia sana watu wenye chunusi, ambao hata chunusi zimeshaisha, wamebaki na madoa yale, mabaka ile, anaondoa hizo dark spots. Na sukari kama mnavyojua inang'arisha uso, na hii scrub pia itasaidia kutoa ile dead skin, umeona? Katika ngozi yako itaondoa, kwa hiyo itakuacha vizuri sana. Kwa hiyo utascrub taratibu, circular motion. Kama una sensitive skin, jitahidi tumia hata sekunde hata 40 tu. Ukishamaliza utakaa nayo, kama una sensitive skin utakaa nayo dakika, yani kama ngozi yako unajua ni sensitive, utakaa nayo dakika 2, dakika 3. Kama ngozi yako ni kawaida tu, unakaa nayo hata dakika 10, alafu unaisuza. Sasa ukishamaliza hivyo utasubiri kwa muda wa dakika 10 kauke vizuri. Ukishakauka vizuri, kwa sababu kama unavyojua huu mchuzi, haya maji ya nyanya pale ni mazuri katika ngozi yetu, kama nilivyowaambia hapo awali. Kwa hiyo utasubiri huu mchuzi ukauke vizuri dakika 10 tu. Alafu kama una sensitive skin, kama una ngozi ambayo ni sensitive, unaweza ukasubiri tu dakika 5 au dakika 4 ukasuza tu na ukasuza uso wako. Dakika 10 zimeshaisha kama mnavyoona. Kama inanata, sinajua sukari imetoka kama sukari imeyeyuka vile kama asali, kwa hiyo inanata. Na nitaanza kwa nitaenda kuisuza sasa hivi. Nikishaisuza nitaonyesha nitakavyokuwa. Nimeshasuza uso wangu. Kama ni mgeni hapa, tafadhali usisahau kusubscribe. Kama ni mwenyeji hapa, shukrani sana kwa kurudi tena. Usisahau kulike, usisahau kubonyeza kengele hapo chini pembeni ya subscribe button. Hiyo kengele itakupa notification kila nitakapo upload videos, ambao na upload video 2 kila wiki. Asante sana kwa kuangalia video hii. Shukrani sana. Tutaonana tena wiki ijayo. Bye.